mpaka mwisho. Na ndio maana hii nayo imo katika zile sura za munjiati ambazo wasomaji wake wanasoma angalau kila wiki mara moja. Na mara nyingi wanasoma Alhamisi kuamkia Ijumaa, wanazisoma munjiati ikiwemo suratul Ilkafi. Sasa mwingine akwambia kusoma sura kapi usiku kuamkia Ijumaa, bidaa. Bidaa vipi? Kusoma Qur'ani na kuwaje bidaa? Na Qur'ani inaruhusiwa kusoma siku zote na nyakati zote? Kuna wakati wa kusoma haramu kusoma Qur'ani? Yako maeneo haitakiwi kusoma Qur'ani. Usiokuwa umekaa chooni unajisaidia halafu unasoma sura tu Yasin kwa sababu mzigo hautoki vizuri. Hiyo haitakiwi. Kwa sababu si mahala pake. Lakini huwezi kuambiwa kwamba baada ya sala alfajiri badala ya siri usisome Yasin siku siku fulani. Hakuna hiyo. Kwa hivyo nayo imo katika munjiati. Na uzuri wake ni kusoma Al-Kahfi yote mwanzo na mwisho. Rawahu Muslim ili upate zote si fadhila. Wa an ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala بينما جبريل عليه السلام قاعد عند النبي صلى الله عليه وسلم سمع نقيضا من فوقه فرفع رأسه فقال هذا باب من السماء فتح اليوم ولم يفتح قط إلا اليوم فنزل منه ملك فقال هذا ملك نزل من إلى الأرض لم ينزل قط إلا اليوم فسلم وقال أبشر بنورين أو alafu mbele kasema au nini titain titahuma utitahuma lam yutahuma nabiyun qablaka fatihatul kitabi wa khawatim suratil baqara he lan taqra bi harfin minha illa u'titahu rawahu muslimun an-naqidhu as-sawt yale yale tunayosema kutoka kwa ibn abbas radhiyallahu anhuma mungu amradhi na babake qala kasema bainama Jibrilu alayhi salam qa'idun alipokuwa Jibrilu alayhi salam malaika amekaa inda nabi pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam sami'a naqidha min fawqihi sami'a kwenu au sumia sami'a naqidha min fawqihi alisikia mtume sallallahu alayhi wasallam sauti kutoka juu yake farafa rasahu akanyanyua kichwa chake au Jibrili ndio aliosikia ni Jibrili huyu faqala akanyanyua kichwa chake akasema hadha babu minas samai huu ni mlango kutoka mbinguni. Jibril ndio alionyanyua kichwa chake. Futi hal yauma umefunguliwa leo. Wala myuftah qattu na hujafunguliwa hata siku moja ila leo isipokuwa leo tu katika milango ya mbinguni. Na siku ya kiyama itafunguliwa. Wafuti hati samau fakanat fanazala minhu malakun. Akateremka kutoka mbinguni malaika. Faqala akasema hadha malakun Jibril akasema huyu ni malaika. Nazala ila al-ardh kashuka duniani. Walam yanzil qattu na hajawahi kushuka hata siku moja ila leo isipokuwa leo. Fasallama katwa salamu waqala akasema abshir binuraini hongera kwa nuru mbili utitahuma umepewa wewe hizo nuru mbili Muhammad lam yutahuma hajapewazo yani hajapewa nuru hizo mbili nabiyun nabi yoyote kabla yako. Nuru ya kwanza fatihatul kitabi kifunguzi cha kitabu yani suratul fatiha wa khawa timu suratul baqara na mwisho wa suratul baqara amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa rasuluhu wa rusuli wa kutubi mpaka mwisho wa malaikati wa rusuli wa kutubi haya suratul baqara lan taqra bi harfin minha utasoma hata herufi moja katika hizo illa u'tita usipokuwa utapewa hizo nuru mbili au hiyo nuru rawahu muslimun kaipokea muslim anaqisu as-sawt huko kasema naqisu au naqidhu naqidhu kuna nukta kwangu nukta chini imefutika lakini kule juu ipo anaqidhu as-sawt naqidhu ni sauti. Kwa hivyo bado tuko kwenye fadhila ya suratul baqara na sura mbalimbali za Qur'an. Tumeona umuhimu wake. Sasa ndo yale ndio yasema, unaona wale wanaosoma hitima kwani wanasoma aya zipi baadaye wakati wa kuhitimisha kabla hawajaanza zile Allahumma ja'alhu fakaka lahu minan nar Allahumma ja'alhu fida'an lahu minan nar halafu tena unaanza kuzigawa thawabu wa mashaikhina wa mashaikh mashaghina wa muallimina wa dhawil huquqi kila mmoja anapewa account yake wanazigawa thawabu kama mali yao. Lakini pale mwanzo wanatiririka vizuri na zile aya. Siku moja nakumbuka msikiti wa Jitimae pale za walikuja watu wana maiti akasaliwa pale wasema sisi tunataka kabla kwenda kuzika tumsomee basi
Shekhe wenu nani? Wakaniita mimi. Wananifanyia makusudi inda, wananijua mimi msimamo wangu, unaona? Haya mbele shekhe tusaidie, nikamwambia basi haya. Tusome Yasini zote. Kama mtu anayo Yasini kichwani tu, hatuna watu washike misafu. Tukashika misafu tukasoma Yasini yote, tukamaliza nikasoma hizi awailul baqara wa akhirul baqara alafu nikaomba dua. Bas. Lakini sikutia ile dua Allahumma ja'ala ufikaka lahu sujudan lani sikutia kote huko. Sikupeleka kwa mashaikh na muallimina wa dhil huquq alaina wa manasana ilaina nini? Nikalikatle mbali lile. Nikapiga hizi dua zakwa. Zakawa ile basi kondoka sema hii khidmata hijasi. Wakasema hii khidmata hijasi. Wakaenda wakasoma nyingine huko huko. Wakaambia haya. Kama mnaona hii hijasi, mnataka lazima ije ile ile. Kwa mtindo wenu nyinyi sawa shauri yenu. Lakini sisi angalau tulele ikra wa ala mautakum surata Yasin. Ingawa wengi wengi wametafsiri pale anapokata roho. Lakini haya hata kwa tawili yako kwamba baada ya kukata roho mnaweza mkasoma Yasini. Kwa hiyo ungachukua angalau tuchukue huo njia mbili tatu hivi tu compromise tuelewane. Ah wapi? Hawakuridhika bwana wanaitumia lao na mfumo wake ndio ule ule hawezi kubadilisha. Lazima ufanyike kwa design ile. Ukifanya kwa design nyingine siwo. Haya bwana tendeni.